karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maafisa wanaochunguza kifo cha mwanamitindo Sarah Njogu sasa wanachunguza mzozo wa mapenzi kama chanzo cha kifo chake. Sarah alidaiwa kujirusha kutoka orofa ya pili mtaani Kasarani na kufariki. Uchunguzi unaashiria kuwa huenda Sarah alijirusha baada ya ugomvi baina yake na rafiki wa kike kuhusu mwanamume fulani wakiwa kwa sherehe eneo hilo. Kama anavyoarifu Franklin Wala, polisi wamerejea eneo la mkasa kupata taswira ya iwapo msichana huyo alisukumwa au alijirusha. Uchunguzi wa kifo cha Sarah Njogu umechukua mkondo mpya na sasa polisi wanachunguza matukio yaliyojiri dakika chache kabla ya msichana huyo kufariki. Inaarifiwa kuwa kabla ya Sarah kudaiwa kujirusha kutoka orofa ya pili katika jumba hili lililoko mtaani Kasarani, kulikuwepo na ugomvi baina yake na rafiki wa kike na huenda hasira zilimfanya Sarah kujirusha na kufariki. Wapelelezi wanadai Sarah na rafiki wa kike walikuwa wapenzi wa raia mmoja wa kigeni na hicho ndio chanzo cha ugomvi kabla ya Sarah kudaiwa kujirusha. Miongoni mwa vitu vinavyochunguzwa ni picha hizi za CCTV ambazo tulizipata. Oh, walikuja kwanza wakaingia hapa kwa shop. Polisi wanataka kubaini undani wa matukio yaliyozingira kisa hiki. Kwa mjibu wa majirani na picha za CCTV, Sarah, wasichana wawili na mwanaume mmoja walifika hapa usiku wa tukio mwendo wa saa 2. Walikuwa pia na huyo. Baada ya kusemezana kiasi walinunua pombe kwenye duka hili na hapo walikaa kwa muda mchache tu pasipo ugomvi wowote. Baadaye walitoka na kuelekea kwenye chumba cha rafiki ya Sarah kilichokuwa kwenye ghorofa hii. Chumba hicho kilikuwa cha rafiki wa Sarah wa kike na rafiki huyo alikuwa na rafiki wa kiume. Kulikuwepo msichana mwingine pia aliyekuwa amejiunga nao. Wanne hao walielekea kwenye chumba cha rafiki huyo wa Sarah na kuandaa sherehe baada ya kununua pombe. Yadaiwa sherehe ilipokuwa ikiendelea ugomvi ulitokea baina ya Sarah na mmoja wa rafiki wa kike kuhusu mwanaume mmoja wa kigeni waliokuwa wakichumbia. Katika vuruma hiyo yadaiwa Sarah alijawa na hasira na kujirusha chini. Rafiki walimfuata na kumkuta akiwa hali mahututi sakafuni. Mshtuko uliwajana, juhudi za kumwokoa Sarah zilianza. Baadaye alifariki akipokea matibabu. Polisi walirejea eneo la mkasa Ijumaa hii kutathmini iwapo Sarah alijirusha au alirushwa. Watu watatu waliokuwa naye kwenye sherehe siku ya tukio, ambao ni wasichana wawili na mwanaume mmoja, wanazuiliwa kwa uchunguzi. Uchunguzi wa maiti unaashiria Sarah alifariki kutokana na majeraha ya kuumia kichwa na kuvunjika mbavu. Polisi pia wanachunguza simu za wahusika kuelewa baadhi ya matukio kabla ya kundi hilo kuandaa sherehe iliyogeuka na kuwa karaha. Kutambuliwa kwa picha za CCTV ni muhimu katika uchunguzi huu kwa sababu hili litawasaidia maafisa wa polisi kuelewa kilichojiri kabla na baada ya tukio kuripotiwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.